Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu. Hapa kwa Mpoyoka Luwenzo tunatengeneza mikoba, mifuko kama hii kwa bei rahisi tu. Kwa hiyo karibuni wateja kama hii, karibuni. Yoyote Mtanzania mwenzangu, nje ya Mtanzania mwenzangu atakayoiona video hii, asisahau kushare, kusubscribe, comment. Sisahau mikoba hii, mifuko hii ni migumu, ikichafuka una uwezo wa kuifua. Hii migumu, chochote unawekea sokoni, nguo, chochote unawekea. Kwa karibuni ndugu zangu, msisahau kuniunga mkono jamani, sisi wote ni Watanzania, tunapambana kadiri ya uwezo wetu. Inatengenezwa hapa hapa Kimamba, Morogoro, wilaya ya Kilosa. Kimamba, Kilosa, hii hapa. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu muione na kununua pia.